ambayo Mungu ameona ni vema watu wa eneo hili wasikie kile ambacho Mungu amekusudia waweze kusikia. Na tumewaletea habari njema. Habari njema kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Habari njema kwa ajili ya maisha yetu sisi wanadamu. Ndio maana kabla siendelea mbele zaidi kabisa kipekee, wacha nimwombe Mungu na hatimaye nitoe ujumbe ambao Bwana amenipa siku ya leo niweze kusema na wewe katika eneo hili. Mungu wetu, na kila sababu ya kushukuru. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo unatupenda kupita upeo. Bwana umetupa nafasi njema hii ili kwamba tuweze kutafakari, kuweza kujua mapito ya maisha yetu hapa duniani. Zaidi sana Bwana tunakushukuru kwa jinsi ambavyo kila mtu umempa afya njema, umempa uzima, umeweka nguvu ndani yake na umemwezesha kuwa ni sehemu ya siku hii ya leo. Baba, tunalitukuza na kuliinua jina lako. Tazama Bwana, tunakualika jioni hii, karibu kalihudumia kusanyiko hili, na zaidi sana Bwana watembelee watu wako. Baba, tunaomba usiwapite watu wako katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu kwa kuwa ninaamini hautampita mtu awaye yote, bali neno lako lenye nguvu, neno lako la ajabu litawafundisha. Asante Mungu wetu kwa ni mwaminifu, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipekee ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo amenipa nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe. Ni mara yangu yamkini ya kwanza unanisikia, umeniona katika eneo hili, lakini ni mpango wa Mungu kwamba usikie kile ambacho Mungu amekiweka kinywani mwangu, ili kwamba kupitia hicho kikupe uhakika na kuyaandaa maisha yako ya hapa duniani. Na siku hii ya leo tunalo neno ambalo Bwana ameweka ndani mwetu. Na neno hilo linakuhakikishia juu ya mbingu mpya na nchi mpya ambayo mwanadamu ataishi mara anapotoka katika ulimwengu tulio nao. Siku hii ya leo tunazungumza juu ya makao ya wenye haki. Makao ya wenye haki. Makao ya wenye haki. Tuna watu wengi leo hii ambao wanahubiri injili kila mahali. Kuna watu ambao wanahubiri injili kutaka umaarufu. Kuna watu ambao wanahubiri injili kutaka kujulikana. Lakini mimi siku ya leo Bwana ameweka neno kinywani mwangu ili nizungumze na wewe kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya makao ambayo mwanadamu atafika milele. Mwanadamu ataishi katika enzi yake. Mwanadamu ataishi katika sehemu tukufu iliyopendelewa na kupewa kibali. Na siku hii ya leo ninakufahamisha, nataka nizungumze na wewe kwa lugha nyepesi, kwa lugha ambayo utanielewa. Na ninazungumza na wewe kipekee kuweza kujua mwanadamu yote ambaye amezaliwa katika mwili, amezaliwa kwa jinsi ya binadamu, ana maisha ya ukomo hapa duniani, lakini kuna maisha yasiyokuwa na mwisho ambayo ni katika enzi ya Mungu. Hilo ni kao la wenye haki. Ni kao la watu ambao wanatazamia katika maisha yao, katika wakati huu wanapotoka katika maisha yao, waingie katika makao hayo. Bwana asifiwe. Wewe ambaye unanisikia sasa, wewe ambaye unatamani kujua ni makao gani hayo, unatamani kujua ni sehemu gani hapo, Bwana asifiwe. Tunaona kwamba Yesu Kristo akiwa yuko pamoja, ameshtakiwa pamoja na wale wezi wawili msalabani. Mmoja aliweza kuongea maneno yake ya ajabu hapo, lakini mwingine alisema, Bwana ninaomba nikumbuke, Bwana ninaomba nikumbuke utakapoingia, naomba nikumbuke katika ufalme wako. Tunaona Yesu akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Bwana asifiwe. Ni eneo muhimu sana. Ni eneo la kipekee ambayo mwanadamu yote kama ataishi kulingana na mapenzi ya Mungu, kama atachagua, atakuwa na maamuzi yaliyothabiti ya kusema, hakika nimekubali kuyatoa maisha yangu kwa Bwana, hakika nimekubali kuyatoa maisha yangu kikamilifu kwa Mungu, ataingia katika kao hilo. Ataingia katika enzi hiyo ya Mungu. Ataingia kwenye maskani teule ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya watakatifu. Watakatifu wote ambao wanaishi duniani.
Hayo ni makao pekee ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yao. Ndiyo maana ninazungumza na wewe siku hii ya leo, ili uweze kujiweka tayari, ili uweze kujiandaa. Aidha unasema ninayo dini yangu, aidha unajihesabia haki kwa matendo ya sheria, aidha unajihesabia haki kwamba ni mtoaji katika nyumba ya Bwana, aidha unajihesabia kwamba mimi nawasaidia wajane, aidha unajihesabia haki kwamba mimi ni mtu mtakatifu, mtu ambaye sina dhambi ndani yangu. Lakini ninakupa shauri leo, ninakusihi leo, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, mzee, kijana unanisikia saa hii, nataka nikwambie kwamba kuna makao. Mungu ameandaa makao. Kama utaishi maisha yanayompendeza, kama utaishi maisha ya kumpendeza yeye, kama utatunza vazi la utakatifu, nataka nikwambie kwamba mbinguni yatakuwa ni makao yako ya milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni jambo la muhimu kuweza kulielewa hilo. Na ninapenda nizungumze na wewe kupitia maandiko, au kupitia nukuu mbalimbali za maandiko yanatujulisha juu ya hilo. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21 na ule mstari wa 3. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21, lakini ninaomba nianze kusomea kuanzia mstari ule wa kwanza. Kuanzia mstari ule wa kwanza tusome hapo. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21. Kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Na ikimpendeza Mungu tutasoma na mistari inayoendelea hapo. Maandiko yanasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umekwisha tarudia kusoma hapa. Anasema, nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa 3, nikasikia sauti kubwa kutoka kwenye kile kiti cha enzi kisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao atakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Anasema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Mungu ameumba maskani yake, ametengeneza maskani yake kwa ajili ya kufurahi pamoja na wanadamu aliowafanya kwa sura na muonekano wake. Na kwa sababu hiyo sasa, wakati Mungu anaandaa maskani hiyo, na hata alipomweka mwanadamu wa kwanza Adamu, ili aendelee kuishi duniani katika kuakisi sura hiyo hiyo, kwa ajili ya kuakisi muundo ule ule ambao Mungu aliukusudia kwa wanadamu. Tunaona wakati ule wanadamu wale walikuwa naishi kwenye bustani ya Edeni, walikuwa naishi maisha safi, walikuwa naishi maisha yanayompendeza Mungu, walikuwa naishi maisha ambayo ni ya baraka, walikuwa naishi maisha ya kineema, walikuwa naishi maisha yaliyojawa utukufu mbele za Mungu. Lakini tunaona kwa sababu shetani alikwisha kuasi kule mbinguni, akashuka duniani kwa umbo la nyoka, akamdanganya mwanadamu. Na alipomdanganya mwanadamu, wengi tunaijua habari hiyo. Lakini ni zaidi sana, Mungu anahitaji atufundishe kitu cha muhimu. Mwanadamu alipoasi kwenye bustani ya Edeni, Mungu akatengeneza mazingira ya kumrejesha mwanadamu huyo, ili kwamba siku ya mwisho afurahi pamoja naye katika utukufu wake. Na ndiyo maana siku hii ninazungumza juu ya maskani ya Mungu, kwamba Mungu ataketi pamoja na wanadamu. Kwa hiyo ni jambo la faraja, ni jambo la kipekee. Kama wewe kaka, wewe dada, wewe baba, wewe mama, wewe kijana, mtu wewe tunanisikia sasa, kama utatunza maisha yako ya utakatifu, kama utatunza maisha yako ya haki, nataka nikwambie kwamba mbinguni itakuwa ni kao lako la milele. Itakuwa ni kao lako la milele, itakuwa ni kao lako ambalo utafurahi pamoja na Bwana. Tazama, malaika walioko mbinguni wanamtukuza Bwana wakati wote, wanamshangilia kwa fadhili, wanamshangilia kwa ajili ya mambo makubwa, wanainama na kusujudu mbele za Bwana, wanaanguka kwenye kiti cha enzi wakimwabudu Mungu aliye hai. Na ndiyo maana siku hii ya leo nataka nikwambie, maisha unayoishi yasiyokuwa na utaua, unaishi maisha ya mchanganyo, unaishi maisha yaliyo kinyume mbele za Mungu, unaishi maisha yaliyojaa dhambi zilizokisiri, unaishi maisha ambayo yamechangamana na uovu. Lakini nataka nikwambie leo kwamba liko tumaini la watu wenye haki, liko tumaini la watu ambao wamejiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye mbingu mpya na nchi mpya ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili ya watu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ni jambo la muhimu sana kuweza kuelewa hili. Ni jambo la thamani sana kulielewa hili. Ndio maana tunaona mitume na manabii wengi ambao walikwisha kupata kipawa cha mbinguni, walikwisha kupata neema ya wokovu, walikubali kustahimili mateso, walikubali kustahimili magumu, walikuwa tayari kustahimili kila aina matukano. Ni kwa sababu waliyempata ni zaidi ya utajiri wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa siku ya leo nazungumza na wewe kwamba mbinguni ni makao ya watu wenye haki. Aiza umelukaluka katika dhambi, aiza umerudi nyuma, aiza umekata tamaa na maisha yako, aiza unasema nitafanya nini katika maisha yangu, aiza unasema ni kitu gani cha muhimu zaidi, aiza unatafakari leo, haujawa na mawazo ya kutafakari kwamba siku moja utaondoka. Kuna siku ambayo mwili utatengana na roho, kuna siku ambayo utaondoka katika dunia tulio nayo. Lakini je, umeandaa maisha yako mazuri kwa Bwana? Lakini je, umeandaa ni wapi utakuwepo milele? Tunamwona Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 14. Kitabu cha Yohana sura ile ya 14 na ule mstari wa kwanza. Yohana ile sura ya 14 na ule mstari wake wa kwanza. Biblia inasema Yesu Kristo baada ya kumaliza huduma yake duniani akaona imempasa aweze kuwaaga makutano, waaga wanafunzi wake. Ndio kweli walimzoea, kweli walifurahi pamoja na yeye, kweli walikuwa pamoja na yeye kwenye maeneo mbalimbali. Lakini sasa kazi ambayo aliyotumwa na Bwana ameifanikisha, na kwa sababu sasa anawaaga wanafunzi wake. Alipokuwa anawaaga namna hiyo, kuna kitu cha kujifunza hapo. Aiza walijua kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha, amekuja kwa ajili ya lengo la kuwa pamoja nao milele duniani, lakini alikuja kutekeleza kile ambacho Mungu alikusudia akitekeleze. Maandiko yanasema kitabu kile cha Yohana ile sura ya 14 na ule mstari wake wa kwanza. Anasema msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mstari wa tatu ni mstari ambao kutiwa moyo zaidi. Anasema basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu amekwenda kuandaa makao. Kristo Yesu alipomaliza huduma amekwenda kuandaa makao. Hilo ni kao la wenye haki. Kama utaishi maisha ya dhambi, kama utaishi maisha yaliyojaa mchanganyo, kama utaishi maisha ambayo yampendeze Mungu kabisa, nataka nikwambie kwamba utasikia tu, hautaingia mbinguni, hautaingia kwenye mji ule, hautaingia kwenye maeneo hayo. Ni mji wa thamani, ni mji wa kupendeza, ni mji unaong'ara, mji unaopendeza, ni mji ambao fanicha zake ni Mungu mwenyewe ameubuni, ni mji ambao umejaa vitu vingi vizuri. Mambo mengi ambayo unayaona haya leo, miji mingi ambayo umetembea, aiza umetembea Arusha, aiza umetembea Dar es Salaam, aiza umetembea Mwanza, aiza umeenda Uingereza, ukaona labda ni mji wa thamani zaidi. Lakini nataka nikwambie kwamba miji yote ambayo Bwana alikupa nafasi kuitembelea, mji ambao haufanani pamoja na mbinguni. Mji wa mbinguni ni mji wa thamani kubwa. Mji wa mbinguni ni mji ambao ni mzuri. Maandiko yanasema kwamba mji ule hakuna taa, hakuna mji ule ambao ninazungumzia hapo, hakuna jua, hakuna giza. Lakini unaendelea kuzungumza kwamba taa yake ni mwana kondoo. Ni mji ambao siku zote ni mchana. Ni mji mzuri. Ni mji ambao unametameta. Ni mji ambao umejaa na neema kubwa. Nataka nikwambie ndugu yangu usikose hapo mahali. Nataka nikwambie ndugu yangu usikose hapo mahali. Lakini kama utaendelea kushikamana na dhambi, kama utaendelea kuenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, nataka nikwambie hautaingia katika mji ule. Hautaingia katika maeneo hayo, hautaingia paradiso, hautaweza kuingia mbinguni. Na ndio maana sasa maandiko yanaendelea kutufundisha hapo kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Tunaona yale ambayo Bwana aliyafunua kwenye kitabu hicho. Tunaona yale ambayo Bwana aliyafunua katika kitabu cha Yohana. Kuanzia mstari ule wa 17, ile sura ya 21 mstari wa 17. Maandiko yanasema
majenzi ya ule ukuta. Tuangalie jinsi mbinguni kulivyo, ukuta wake ulivyojengwa, majengo yake yalivyojengwa, barabara zake zilivyojengwa, maua, namna ya ustadi ambao Mungu ameweka kwenye mji huo. Maandiko yanasema akaupima ukuta wake ukapata ziraa 144, na kipimo cha kibinadamu maana yake ni cha malaika. Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na ule mji ulikuwa mji wa dhahabu safi, mfano wa kioo kiangavu, mfano wa kioo safi. Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Na msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, na wa pili yakuti samawi, na watatu kalkedoni, na wa 4 zumaridi, na wa 5 saboniki, na wa 6 akiki, na wa 7 krisoliso, na wa 8 zabalajadi, na wa 9 yakuti ya manjano, na wa 10 krisoplaso, na wa 11 hiakinto, na wa 12 ameliso. Na ile milango 12 ni lulu 12. Nataka nikwambie ni mji wa thamani kubwa, ni mji wa kipekee ambao haki ya Mungu inakaa ndani yake. Lakini tunapoendelea kuangalia juu ya ustadi wa mji wa mbinguni, anasema na ile milango 12 ni lulu 12, na kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi ni mwana kondoo ndio hekalu lake. Sura 23, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza kwa namna ya utukufu wa Mungu, hutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Sura 25, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Sura 27 sasa, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Bwana asifiwe. Ninazungumza nawe juu ya kao la mwenye haki. Mbinguni ni makao ya wenye haki. Wewe ni lukaruka na dhambi leo, hautaingia mbinguni. Bwana anatupa nafasi kuweza kutafakari hii. Bwana alipotupa nafasi ya kuweza kujua hili, na ndio maana nataka nikushirikisha siku ya leo. Aidha kuna dhambi nyingi ambazo zimekufunga, aidha una changamoto nyingi kwenye maisha yako, aidha na mambo mengi ambayo yamekushikilia. Nataka nikwambie siku ya leo ni siku ya ukombozi wako, ni siku ya kuweka huru kwako. Tazama katika wakati ule Yesu alipofika kwa Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, manake alikuwa anachukua fedha ambayo yamkini sio iliyoandikwa kwenye ule ushuru. Wako wengi ambao wanafanya mambo yaliyobatili. Kuna watu ambao ni mashoga leo, wanaume kabisa, wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini wako wanaume ambao wanao wanaume wenzao, lakini wako wanawake pia wanao wanawake wenzao, na wanafanya kila aina ya uchafu. Bwana anasema ya kwamba hautaingia kwenye kao hilo. Lakini na watu mbalimbali ambao leo hii ni makahaba, wanajiuza kila mahali, na wamekosa kazi nyingine, na wanajua kwamba hiyo ndio kazi ya kufanya, kwamba kupitia kazi hiyo inawapatia riziki, ndio inasababisha maisha yao kuendelea. Nataka nikwambie siku ya leo, kama upo katika mazingira hayo, kama upo katika mtindo wa namna ya maisha hiyo, hautaweza kuingia mbinguni. Wako ambao ni waongo, wako ambao ni wachonganishi. Kila aina ya mgogoro kila mgogoro unaowaona wao wamehusika. Kila mgogoro unaowaona wao wamehusika, wanachonganisha, wanafitinisha watu. Nataka nikwambie kwamba hautaweza kuingia kwenye kao la Mungu la milele. Bwana anapotupa nafasi ya kusema na wewe siku ya leo, anahitaji kuona ni kwa namna gani unamkaribia yeye. Anahitaji kuona ni kwa namna gani unamwandama yeye, ni kwa namna gani unamkaribia zaidi. Wewe ambaye ni fisadi leo, hautaweza kuingia kwenye mbingu ile. Wewe ambaye unakula rushwa leo, hautaingia kwenye mbingu ile. Hakuna rushwa wala rushwa wote hawataingia mbinguni. Nataka nikwambie kwamba wewe ambaye unatoa kafara kwa ajili ya kujiimarisha, kwa ajili ya mambo ya uganga, unafanya ibada za sanamu namna hiyo, umeshungamanisha na miungu migeni, hautaweza kuingia kwenye mbingu ile. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
na kwa sababu hahitaji achangamane na kila aina ya ibada za kimizimu, hahitaji achangamane na kila ibada za kishetani. Bwana ni mwaminifu kabisa. Kuna mtu ambaye anachemka leo ndani ya mwili wake na shauku za zinaa na shauku za washarati. Nataka nikwambie kwamba hautaweza kuingia kwenye nchi ile, hautaweza kuingia kwenye mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki ya Mungu inakaa ndani yake. Tumeona jinsi mji ule ulivyo mzuri, tumeona jinsi mazingira ya mji ule ulivyo ya thamani. Tumeona kwamba mji ule hauhitaji taa wala jua, hauhitaji mwezi, hauhitaji giza, lakini taa yake ni mwana kondoo. Na kwa sababu hiyo, kama utamkubali Yesu leo na kukubali kuacha dhambi, nataka nikwambie kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kusema hana dhambi, kwa sababu hata mimi ninayesema na wewe siku ya leo niliishi maisha ya dhambi. Lakini baada ya kumkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nataka nikwambie kwamba kila inapoitwa leo ananiwezesha kushinda dhambi, ananipa neema ya kuikimbia dhambi, ananipa neema ya kuikataa dhambi kwenye maisha yangu. Na dhambi ndio kikwazo kikubwa ambacho kitakufanya ushinde kuingia kwenye kao hilo la Mungu, ufanye ushinde kuingia kwenye maeneo hayo, ufanye ushinde kuingia kwenye maskani ya Mungu. Sijui uko wapi sasa, aiza unafanya biashara, aiza uko kwenye usafiri leo, aiza uko mahali popote penye kumbi za starehe, aiza unafuatilia michezo ya kila aina. Lakini nataka nikwambie leo, kama haujatengeneza maisha yako, kama hujajenga mustakabali wa maisha yako leo, nataka nikwambie utakapokufa hautakuwa na uwezo wa kujitetea, hautakuwa na uwezo wa kusema kwamba mimi sikusikia habari njema, mimi sikusikia neno la Mungu, mimi sikusikia kile ambacho Mungu aliyotuma watu wako waweze kuzungumza nasi. Bwana atafungua, ataweka kila kitu wazi. Kila kitu ambacho unakiishi leo kitakuwa ni wazi mbele za Mungu. Kwa nini usigeuke leo? Kwa nini usibadilishe mtazamo wako? Kwa nini usikubali kumpokea Yesu leo? Ili kwamba kuepusha na ghadhabu hiyo, ili kwamba kuepusha na ghadhabu hii ya milele. Kwa hiyo tunaangalia mbinguni ni makao ya wenye haki, lakini kuna sehemu nyingine ya pili ambayo ni jehanamu ya moto, ambayo mtu ambaye atakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, atashinda kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, sehemu yake itakuwa ni kwenye ziwa iwakala moto na kiberiti, ambayo ni jehanamu ya moto. Si sehemu ambayo ni nzuri, si sehemu ambayo inatia faraja, sio sehemu ambayo sio sehemu ambayo utafurahia, ni sehemu ya mateso ya milele na milele. Unapolitafakari neno hili jioni hii ya leo, unapotafakari maisha unayoishi leo, unapotafakari mazingira ulionayo leo, Bwana ameona ni vema aweze kusema na wewe. Bwana amekuwa akikuvumilia kila anapoitwa leo. Anasema yamkini mwanangu atatubu, yamkini mtoto wangu atatubu, yamkini mwanangu atarejea kwangu, yamkini mwanangu ataacha dhambi yake, yamkini mwanangu ataacha maisha ambayo hayampendezi yeye, yasiyo na utukufu mbele zake. Mungu anakuvumilia namna hiyo kila inapoitwa leo. Anahitaji uweze kutubu, anahitaji uweze kurejea, anahitaji uweze kusimama imara tena kwa upya. Wengi ambao wamerudi nyuma leo, Bwana anahitaji urejee kwake, kwa sababu jehanamu ya moto haikuumbwa kwa ajili yako, bali imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Na kwa sababu kama utaliasi neno la Mungu, sehemu hiyo hautaweza kuikwepa ndugu yangu, sehemu hiyo hautaweza kuikwepa ndugu yangu. Ni sehemu inayotisha, ni sehemu ya hatari, ni sehemu ambayo kila asiye na haki, kila asiyekuwa na fursa ya kuhesabiwa haki na Mungu kwa njia ya imani kupitia kumwamini Yesu Kristo, sehemu hiyo hataweza kuikwepa. Atakaa katika hilo eneo, ataishi katika eneo hilo, na ndipo itakuwa ni sehemu yake ya kudumu. Bwana asifiwe. Tunaposoma sasa kwenye kitabu kile cha Luka, hebu naomba tuangalie eneo hilo, kitabu cha Luka, ile sura ya Luka, sura ile ya 16. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapoangalia katika neno la Mungu hapo,
tutaweza kujua mambo mbalimbali hapo. Tunapata kujua juu ya kweli sahihi kwa habari ya mbinguni pamoja na jehanamu ya moto. Lakini mimi ujumbe wangu ambao Bwana amenipa nizungumze na wewe leo, mbinguni makao ya wenye haki. Na kwa sababu hiyo Mungu anahitaji wewe mwenye haki. Na hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Na imani hii haitokani na mtu mwingine, inatokana na Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma katika eneo hili, maandiko yanasema, akisema palikuwa na mtu mmoja tajiri, aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro, huwekwa mlangoni pake ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza za yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie mtume Lazaro, achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa nafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka kwenda huku na kwenda kwenu wasiweze, wala mtu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mbinguni ni juu sana. Mahali ambako Paulo mtume alikwenda ni mbingu ya 3. Lakini maandiko yanasema kati yetu, kwa kuna mpaka kati ya jehanamu pamoja na mbinguni. Na huo mpaka ndio unamtenganisha mtu asiweze kuvuka kwenda upande mwingine. Na kwa sababu hiyo unaweza kusema nitakufa wataniombea nitaingia mbinguni. Hapana, hautaweza kuingia mbinguni. Tunaona watu wengi ambao unapokuwa tunawasindikiza namna hiyo, tunaimba nyimbo nzuri, tuonane paradiso, nchi ile ya raha, nchi ile yenye nzuri, nchi iliyo njema, nchi ambayo ina mwangaza wa thamani, nchi ambayo ni nzuri. Tunawaimbia nyimbo nzuri, tunasema na Elia tutamuona, na Yohana tutamuona, na fulani tutamuona. Lakini washinde kuelewa, je, ulikuwa na ushirika na Mungu? Unaweza kuwa unaingia kanisani, unaweza ukawa unakusanyika kwenye maeneo mbalimbali, aidha unajihesabia haki namna hiyo, lakini siku hiyo unaweza usiingie mbinguni. Bwana ni mwaminifu kabisa, yeye ambaye amelituma neno hili siku hii ya leo. Bwana anahitaji kuona baada ya mateso haya duniani, aidha leo hii unapata shida, aidha leo unahangaika huko na kule kwa ajili ya kuangaikia maisha ulio nayo, lakini nataka nikwambie kwamba Lazaro alichagua fungu lililo bora. Na wewe leo hii Bwana akupe nafasi kuchagua fungu lililo bora. Useme niko tayari kumwamini Yesu leo. Aidha ni kweli na mateso mbalimbali, aidha na magonjwa, aidha unasumbuliwa na mikandamizo mbalimbali ya kishetani, lakini Yesu Kristo alikuja kuhubiri toba iletao ondoleo la dhambi. Alikuja kuwapatanisha watu pamoja na Mungu. Na mimi leo hii Bwana amenipa nafasi kuzungumza na wewe. Ninahitaji nikupatanisha na Mungu. Ninahitaji nikusogeze karibu na Mungu. Maana ndio wito ambao Bwana alikusudia kwa kila mtu. Leo hii Bwana anahitaji atende muujiza juu yako. Na muujiza mkuu sana juu yako ni wa kumkubali Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama utakubali kuokolewa, Bwana atakuwa amekupa muujiza ambao si wa kawaida. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko katika maeneo gani, haijalishi ni jambo gani alifanya sasa. Nahitaji utengeneze na Bwana. Nahitaji utengeneze, uandae mazingira yako mazuri ya kuwa pamoja na Mungu. Kama utakuwa tayari kuyatoa maisha yako kwa Bwana leo, kama utakuwa tayari kumkubali Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama utakubali kumpokea Yesu ili afanyike ni sehemu ya maisha yako, nataka nikwambie kwamba yeye anazo funguo. Na ndio maana anasema pale anapokwenda sisi tuijua njia.
Haya ambayo ninakujulisha leo ni njia ya kukuwezesha wewe kuingia kwenye uzima wa milele. Ni njia ya kukuwezesha wewe kuingia kwenye kao la Mungu la milele. Sijui uko wapi sasa. Sijui uko katika maeneo gani sasa. Bwana anahitaji utengeneze maisha yako. Bwana anahitaji utengeneze mahusia yako. Bwana anahitaji atengeneze moyo wako. Siku hii ya leo ni siku ya kipekee kwako. Ni siku ya ajabu mno. Ni siku ya kipekee mno kwa sababu kila ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako ndicho hicho ambacho anakusikizisha kwa wakati huu. Sijui unasemaje ndugu yangu. Aiza anasema, ngoja kwanza niende nikamwage ndugu yangu. Na ndiko anasema mtu yote ambaye atashinda kuwa na maamuzi yaliyo sahihi ni zaidi kwamba hawezi kuingia kwenye kao hilo. Uamuzi ni wa kwako. Uamuzi sio wa baba yako. Uamuzi sio wa mama yako. Uamuzi sio wa mume wako. Uamuzi sio wa mke wako. Uamuzi ni wa kwako mwenyewe. Bwana anahitaji atengeneze na wewe leo. Bwana anahitaji umkaribishe leo. Bwana anahitaji akufanye kuwa ni mtu teule ambaye umejiandaa kwa ajili ya kao hilo la milele. Aiza na dini yako ni kweli. Kristo Yesu akuleta dini. Na ndio maana hatuingii mbinguni kusema kwamba nilikuwa na dini fulani. Nilikuwa na dhehebu gani? Nilikuwa na ushirika fulani. Na kwa sababu hiyo, kupitia ushirika huo, hautakupa nafasi ya kuweza kuingia mbinguni. Njia ya kuingia mbinguni ni Yesu. Kama utamkubali Yesu leo, kama utampokea Yesu leo, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie kwamba utaingia kwenye nchi ile ambayo haki ya Mungu yakaa ndani yake. Popote pale ulipo sasa, unasema niko tayari. Niko tayari kumpokea Yesu. Mahali popote pale, nikupe nafasi ya kutafakari. Maandiko nasema dunia hii unayoiona leo itakunjwa kama karatasi na itatupwa huko. Na mara baada ya ziki kuu kutokea namna hiyo, kanisa la Mungu kwa limenyakuliwa takatifu kwa kuondoka katika dunia hii, watu watatangatanga huku na kule kuwatafuta wahubiri, kuwatafuta waombaji, kuwatafuta wachungaji, kuwatafuta manabii, kuwatafuta maaskofu. Hawataonekana. Kwa neno hilo ulisikia leo ni zaidi kwamba Roho Mtakatifu anazungumza na moyo wako. Kabla Roho Mtakatifu hajaondoka katika dunia, yeye anayeshuhudia ndani yako kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Bwana anahitaji utengeneze maisha yako leo. Bwana anahitaji uwe na wakati mzuri wa ukimya kutafakari kwamba leo nikiondoka nitakuwa wapi milele. Lakini nimezungumza naye kwa ajili ya jambo hili la thamani. Mbinguni ni makao ya wenye haki. Yeyote yule ambaye anatamani kuingia mbinguni leo hii ataunganishwa pamoja na Bwana. Nataka nikwambie kwamba ataanza zoezi la kuishi maisha ya utakatifu akiwa duniani. Na kwa sababu hiyo itampa nafasi ya kuweza kuingia kwenye kao la Mungu la milele. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. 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 Unapotafakari katika maisha yako sasa, maisha yako mwenyewe unayajua. Unapotafakari katika maisha yako, maandiko yanasema tukisema kwamba hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe, wala kweli haiko ndani yetu. Haya maneno ndio yanayotushuhudia. Ni kweli kabisa hizo maisha ambayo yampendezi Mungu. Na umelisikia neno hili kwamba Mungu anakukaribisha. Kristo Yesu amekwenda kuandaa makao kwa ajili ya wenye haki. Na kwa sababu hiyo sasa, siku ya leo, Bwana anahitaji utengeneze maisha yako. Bwana anahitaji urekebishe njia zako. Bwana anahitaji akufanye kuwa mtu mpya.
Popote pale ulipo sasa, fatisha maneno haya badala yangu. Nahitaji nikuunganishe pamoja na Kristo. Nikutoe kwenye malango haya ya kuzimu. Uondoke kwenye kila aina ya vifungo hivyo, kwenye vifungo vya giza. Na kwa sababu hiyo, mlango wa kuondoka huko ni kwenye toba. Mlango wa kuwa na umiliki, mlango wa kukaa vizuri pamoja na Bwana, mlango wa kutembea kwenye nyua za Bwana ni pale ambako taunganisha na Bwana, pale ambapo utakubali kutubia uovu wako, pale ambapo utakubali kuziacha njia zako mbaya. Kristo Yesu atakukaribisha. Yesu Kristo ataingia ndani yako. Na zaidi sana atakupa nafasi na kiu kamilifu ya kuendelea kuyafanya leo mapenzi ya Mungu. Popote pale ulipo sasa, unaweza kunyosha mkono wako, na aidha uko mbali, aidha unaona haya, unaona aibu, fatisha maneno haya badala yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Umeniona Bwana jinsi nilivyo. Haukufurahishwa na matendo yangu, haukufurahishwa na maisha yangu. Na kwa sababu hiyo Bwana, ukamtuma Yesu mwanao aje ulimwenguni. Baba, ninakiri siku ya leo, niko tayari kuacha dhambi. Niko tayari kuacha dhambi. Na ninakupokea wewe Yesu. Ingia maishani mwangu. Ingia maishani mwangu. Bwana, nipe nafasi ya kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, ya kuishi maisha ya haki, kwa sababu umesema mbinguni ni makao ya wenye haki. Na zaidi sana Bwana, futa jina langu leo kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu leo kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu. Amen. Nitakuombea pale ulipo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana kwa ajili ya watoto wako hao ambao wamekubali kukupokea wewe leo Bwana, ili wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tazama, umeyatoa maisha yao kwako. Baba wa mbinguni, umesema yeyote ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Waangalia watoto wako Bwana, wa kiume na wa kike, wazee kwa vijana, wa baba kwa wa mama, wamekukimbilia wewe Bwana siku ya leo. Baba, ninaomba kawape neema, ninaomba ukawape nguvu ya kushindana dhidi ya adui shetani, ili kwamba wasikose mbinguni, ili kwamba wasikose kuingia mbinguni. Asante Mungu wetu, kwa kuwa ninaamini kila kazi za giza zimevunjwa juu yao, kila mamlaka za shetani zimevunjwa juu yao. Na Bwana, neema yako itaendelea kuwa ni kuu maishani mwao, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, kwa kuwa ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Haleluya. Nahitaji nikuombee sasa. Haijalishi ni mgonjwa, kwa maana popote pale. Maandiko yanasema Yesu Kristo alikuwa baada ya huduma yake walimletea watu walio wagonjwa, walio dhaifu, walio na changamoto, walio viwete, walio vizuri, walio na kila aina ya fadhaa juu yao, aliwaponya wote. Nataka nikuombee sasa. Wewe uliye na biashara, nitakuombea. Wewe unafanya kazi, nitakuombea. Wewe ambaye unajishughulisha na jambo lolote ile, Bwana ameachilia mbaraka kwa ajili yako jioni ya leo. Na zaidi sana ninaanza kuomba kwa ajili ya wagonjwa, na hatimaye nitaomba kwa ajili ya baraka mbalimbali. Wewe ambaye ni mgonjwa sasa, shika mkono wako wa kuume kifuani. Nahitaji nikuombee siku hii ya leo. Amini tu utapokea uzima. Amini tu utapokea uponyaji. Hajalishi ni mgonjwa umeteseka kwa muda gani, hajalishi na changamoto ambayo imefunga maisha yako kwa muda wa siku nyingi. Nataka nikwambie siku ya leo, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anahitaji kutendea muujiza leo. Ugonjwa ulio nao, kwa sababu umemwamini Bwana, kwa sababu umemkimbilia Yesu, leo hii utaondoka. Basi nataka nikuombee sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, watazame watoto wako Bwana, wa kiume na wa kike, kila moja na madhaifu ya kila aina, walio wagonjwa sasa. Ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo, kila walio wagonjwa, wamevuviwa nguvu ya kuugua, ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya tumbo, kila aina ugonjwa uliokaa ndani ya mtu, ninauamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninauamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umwachie kuanzia sasa. Umwachie kuanzia sasa. Kila aliye na ugonjwa wa tumbo sasa, tumbo lako lifunguke kwa jina la Yesu. Kila aliye na ugonjwa wa kuchanganyikiwa,
kila mwenye magonjwa ya akili, kila aina ya upofu, kwa jina la Yesu Kristo ondoka juu ya watu wangu kwa jina la Yesu. Kila aina aliyefungwa na mapepo sahi, ninatuma moto kwa damu ya mwanakondoo. Kila aina mapepo juu yao, mapepo ya mgongo kujipinda, mapepo ya kichaa, mapepo ya kifafa, ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo, pokea kufunguliwa sasa. Pokea kufunguliwa sasa. Kila udhaifu juu yako, ninaung'oa juu yako kwa jina la Yesu. Ninauondoa juu yako kwa jina la Yesu. Asante Mungu wetu, kwa kuwa ninaamini jioni hii kila ugonjwa uliokuwa umekaa juu yako umeondolewa tayari. Umeondolewa tayari. Nasema umeondolewa tayari. Kila kilichokuwa kimekufunga, kila minyororo imevunjwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninataka nitamke baraka sasa juu yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka baraka juu ya watoto wako. Wako wanaofanya kazi, wako wanafanya kazi za migahawa, wako wanafanya kazi za mahoteli, wako wanafanya kazi za maduka, wako wanaofanya kazi za kukanga nyama, wako wanafanya kazi mbalimbali. Baba wa mbinguni, umesema utaiamuru baraka hizo juu yao. Ninaamuru baraka juu yao sasa. Ninaamuru Bwana watembelee siku ya leo. Na zaidi sana Jehova, baraka za kimbingu ziambatane pamoja nao katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, kwa kuwa ninaamini neema yako ya ajabu, uwezo wako wa ajabu utawafunika. Katika jina la Yesu tunaomba. Kila mwenye pumzi na aseme amina. Amen. Mungu akubariki. Uwe na siku njema kabisa ya baraka. Bwana azidi kukutendea mema na ukafanikiwe na kustawi katika nchi ya walio hai. Bwana asifiwe.